Ni kuhakikisha tu kwamba mnapata burudani ya kutosha, na mimi na uhakika kabisa tulichokifanya ni kitu kizuri na ni kikubwa, japokuwa kime take long, ni kitu kizuri na mta enjoy zaidi. Kwa mwambie rafiki yako, amwambie na ndugu yake, the king is back. Nyimbo yetu imeshatoka hapa. Kucheza sana mimi sijui, nitajitahidi kidogo niweke ataka ka challenge, lakini hapa na hapa na hapa ni wewe na baby wako, mnashikana wapi? So it's up to you guys. Thank you so much. Thank you so much. Bani, nyimbo tunayo play hapa imetoka. Nenda ukasikilize YouTube audio mark boom play. And thank you so much kwa wale ambao wamesha stream tayari. Love you so much guys. But I have nothing to pay you. Tingeli menyoka. Wabongo bana. Wabongo. That's easy. If you want to speak, you can speak, because that's not my language, but...